Papa, il y a un autre, on va t'appeler. Ouais,
kifashina chitakuwa na kwenda narudi yangu lande wao na tengeje sasa huyu so amleje kwa ushwa kesho amleje
Moyo alizuliwa kijira. Kisa mzaa, mtoto ni mzungu. Inamaanisha kama walizana pale lako. Tata yuwaze ni kijira bila hoja. Uliza mezi, watu wa ungo moja wakafikia kuwa. Una dada demu na chanda kwa sakura. Twende. Suko mbeba nitokaya ya tato kibiko. Kapena setani kumika chata. Uli utofi. Sweki ya kumi mila. Nasema
Grafren manager mwingine wanajikaza chuo cha Fred. Anaitwa Mushaka Destin. Piga Destin makofi. Bwana nitapenda mimi niseme nini? Ninafanya miaka 5 siko mkavu. Nafanya miaka 5 siko msiki. Na mimi nashukuru Airtel Cup. Na mimi nashukuru mama yangu kukia niangalia leo kwa miaka 5 sinde. Kwa